Tutaangalia friji nzuri sana, friji ya RS64. Friji yetu hii imetengenezwa kwa material ya kioo kwa nje, na unaweza kuona reflection yangu vizuri kabisa. Friji yetu hii ina pande mbili, ina upande wa freezer ambao ni upande huu, lakini pia kuna upande wa friji. Friji yetu hii ina all around cooling technology, ambayo teknolojia hii inawezesha friji lako kupooza pande zote. Kwa hiyo hata uweke kitu nyuma au katikati au pembeni, vyote vitapata ubaridi ulio sawa sawa. Friji yetu hii kwa hapa ina wine rack, sehemu ya kutunza wine zako zisitingishike na zikakaa vizuri na kwa usalama. Friji yetu pia ina nafasi kubwa sana kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kwako, lakini pia friji yetu hii ina muonekano mzuri sana. Kwa nje hapa friji yetu unaweza kuona ina dispenser ambayo inakupa maji ya baridi, cubed ice ama crushed ice, lakini pia friji yetu hii inakupa miaka 20 ya warranty kwenye compressor yake. Compressor hii imetengenezwa kwa digital inverter technology ambayo inawezesha compressor kudumu kwa muda mrefu sana, lakini pia kutumika bila kupiga kelele kabisa. Friji yetu iko very very silent. Karibuni sana Samsung, jipatie friji nzuri nzuri sana.